Salama. Mimi niko poa tu. Sijui wewe utoka. Mimi huko nikotoka niko fresh kabisa. Mambo yanaenda poa, namshukuru Mungu. Mgonjwa anaendeleaje? Mgonjwa anaendelea vizuri mpaka sasa, hali yake iko vizuri. Madaktari wametoa ufafanuzi upi? Madaktari wamesema sumu yake haijamtafuna sana. Kuna watu walimpa huduma ya kwanza, ndio maana sumu haikumtafuna sana, lakini sasa hivi amezinduka, anaendelea vizuri. Mimi ndo nilompaga maziwa na akakimbia nyumbani. Basi kama anaendelea vizuri na hajaathirika sana, nikupe hongera kwa kumtazama mdogo wangu. Na umemwambia nani ambaye amempeleka hospitali? Nilimwambia ni kaka yako kakuleta, lakini kwa sasa uko na mimi. Vizuri. Mimi sikutaka kuonana na mpuuzi. Acha akae sawa mpaka atakaporuhusiwa. Ndio nitamkabili, maana na hasira. Yaani anaweza akaongea chochote nikampiga nikamnyonga. Kwa sababu ni mpuuzi wa akili. Kwa hiyo naomba uendelee kumtazama. Nikusifie kwa sababu watu wengine wakiwa mbalimbali huwa hawezi kusaidiana. Lakini wewe umekuwa kwanza kupokea simu yangu chapu na kujali kupokea na kuhakikisha na kuwa salama. Hongera. Asante kwa hilo. Hongera sana. Asante. Kama atakuja mtu yote anamtaka usimpatie. Sawa, sitafanya hivyo. Usimpatie mpaka mimi mwenyewe. Sawa? Sawa. Endelee kwa chini yao ulinzi wako, okay? Sawa. Haya. Baadaye bye. Mara mapenzi ya sasa hivi yanatisha zaidi ya mzimu. Yupo wapi? Mimi mwenyewe sielewi. Ila dakika za mwisho mimi mpaka naondoka hapa nimemwacha hapa kalala kabisa hapa. Sawa, ulimwacha hapa, yupo wapi? Yaani nisikilize, sawa? Yaani unachojiuliza wewe ndio ninachojiuliza na mimi. Kwa sababu mimi mtu nimemwacha kabisa hapa, namuona kabisa amezima na hajashikwa na mtu yoyote jamani. Yoyote. Mimi ndo wa mwisho kutoa mguu wangu hapa. Lakini nimemwacha hapa. Unajua sikuelewi. Wala hainiingia akilini kabisa. Mtu ambaye umemwacha hapa tena umesema amezimia. Tunakuja hatumkuti. Inawezekanaje hilo? Isije kuwa unanichezea mchezo. Isije kuwa umeshakaa umeelewana na maadui zangu, mmeungana, si ndio? Mimi niungane na maadui zako? Mimi sijaungana na mtu yoyote, lakini ninachokuambia ndiko kilichoendelea au ndiko kilichofanyika. Kwa sababu mimi nimetoka hapa na kuhakikishia huyo mtu nimemwacha hapa. Lakini kwa sasa sio muda wa kulaumiana, ni muda wa kufikiria tunafanyaje. Kwa sababu kama mtu hayupo, kaenda wapi? Sijui unanielewa. Kwa hiyo tufikirie tunafanyaje, tusilaumiane kwa sasa. Hivi unajua ingia akilini kabisa. Yaani hainiingii hata kidogo. Mtu awe amepoteza fahamu, mtu umemwacha amezimia, yaani amezilai. Tuje tusimkute? Inawezekanaje hilo? Alafu wewe huyu unasema unamuogopa. Unamuogopa nini? Wakati tumekubaliana tumuue. Sawa, tumuue na umetuma watu huko sijui umefanyaje, lakini hawajafanya kazi, wapo tu sijui. Si bwana wenyewe tuwaue. Ni kweli tumekubaliana tumuue. Nimeshatuma vijana tayari waende wakamshughulikie. Lakini mimi hapa siliongelea hilo kwanza, naliongelea la huyu. Yaani huyu ndio inabidi tumpate akiwa hai. Tufanye tufanyavyo. Inabidi tumpate Vishi akiwa mzima. Kwa sababu hatuna uhakika kwamba wale tuliowatuma wamuue Bugwa kama watakuwa wamefanikiwa au la. Je, wakiwa hawajafanikiwa, itabidi tuvae mbaliga sisi wenyewe, tumfuate. Hakuna kumuogopa wala nini, kwa sababu tumeazimia wote, mimi na wewe. Lazima tumfanyaje? Tumpige down. Sasa wewe sasa hivi ukiniambia kwamba sijui ufanyaje, sikuelewi na wewe. Kuna mtu niliomba anisaidie. Kuna mpango niliokuwa naupika, nilisema nikishindwa anisaidie. Oza. Nini tena? Mapenzi yamefanya nini? Yaani unani surprise.
kwa sababu sikutaraji kwamba tunaweza tukazungumzia habari ya mapenzi. Kumbuka uliniacha. Kwa hiyo ukianza kuzungumzia habari ya mapenzi, yaani unanifanya niwe adui yako wakati nilikuwa nimeforget na kuforgive. Huko nina stila bado. No, mimi sikuchukii. Na ndio maana ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kupigiwa simu na mimi juu ya msaada wa Vishi. Okay? Ila wewe uliniacha, ulinipatia maumivu makali mno ambayo kuzoea ilikuwa tabu. Na wewe ndio umefanya nikawa jasiri, hata Janeti aliponifanya matukio niliona jambo la kawaida. Wewe ndio ulikuwa mwalimu bora, unifungulia njia, lakini ningekufa kama nisingefika muda huu. Kwa hiyo habari ya mapenzi sio kitu ambacho nataraji tukiongelea mimi na wewe. Ulisema unaenda kwa matajiri watakayokupa muda, pesa, maisha mazuri, wenye maono. Inakuwaje mtu kama mimi dhaifu ambayo nishahangaika sana, nishapata hao nilikuwa nawataka, lakini walikuwa nijali. Haya maneno mnayoongea kila siku sisi mnatuchanganya. Kwa sababu wewe huwezi kusema tajiri ndo mtu sawa. Mtu mwenye pesa anafaa maisha yako. Huwezi kuwa na mwanaume ambaye ana pesa. Baadaye ukienda kwa mtu mwenye pesa unasema kwamba hamna umuhimu wa kuwa na mtu mwenye pesa. Nataka wewe ambao unatutafuta wote. Sasa tuwaweke fungu gani? I'm sorry. Sorry for what? Sorry for what? Chochote kile anaweza kukufanyia kwa sababu ana hela. Yaani ushamuumiza mtu. Umemtia jeraha la maisha afu unaambia I'm sorry. I'm sorry baby, I'm sorry. Haiwezi ikaja kichwani kwa mwanaume mwenye akili timamu. Sikiliza nikwambie hizi. Duniani huyo mwanaume mwenye pesa, mwenye kiburi, mwenye dharau, ambaye anakunyanyasa kwa sababu vitu hivyo umevikuta, ndo alikuwa maskini jana. Kapuku aloachwa kama mimi, akatendwa kama mimi, akaumizwa kama mimi, akachinjwa bila kutazama kama mimi. Ndo huyo akiwa tajiri na yeye anafanya kununua mili. Hanunui, hana shida na mapenzi, ananunua. Kwa hiyo wewe unapotaka kuanza kutafuta na mimi ushanjeruhi, nitakuamini? Nitakuamini? Wewe, I'm so sorry. Hebu tuhangaikie kwanza tatizo la mdogo wangu. Akishakaa sawa tutajadili, sawa? Siwezi. Lezi. Siwezi bila wewe. Yaani siwezi. Afadhali umefika kwa wakati. Kumbe haukuwa mbali. Hapana. Mimi nilikuwa mbali sana. Kwani ulikuwa haujarudi Tabora bado? Tabora nimerudi muda tu. Nilikuwa Msumbiji. Na hivyo kipindi unaniita, nilikuwa kwa mantilie na kula. Hata maji hajakauka. Nimenawa, nimekuja kwa heshima yako. Nashukuru rafiki mpenda kula. Lakini kwani mbona unasafiri sana? Una misheni gani wewe? Umeniita kuniuliza misheni yangu au umeniita kuniambia misheni yako? Nimekuita kwa ajili ya misheni yangu. Sasa mimi nina tatizo. Nimekuita hapa, naomba unisaidie kama tulivyokubaliana mara ya mwisho. Mimi tatizo lako nishalijua. Na ndio maana nimekuja kwa haraka sana. Hivi wewe una kimvuli? Ndiyo, nina kivuli. Mnahangaika vipi kumwadhibu Ebugwa? Hangalikuwa wewe una kivuli. Kwa nini msimtumie kivuli mkambamiza moja kwa moja? Mnamtumia majambazi? Hivi mnatumia akili kweli? Nyi wote mna nguvu nyi. Mnafeli wapi? Sema na hilo wazo pia. Ni sababu tukitume kwa kimvuli kitenda moja kwa moja kuliko sisi kujisumbua. Ni kweli rafiki yangu. Wazo lako zuri. Kwa hiyo hapo unashauri tutume kimvuli, si ndio? Hilo ndo la kufanya. Alafu kuna muda jitahidini sana kufanya maamuzi yenu wenyewe tofauti na mimi kuwepo. Ipo siku nitapata tatizo. Mtakuwa amjua hata jinsi ya kunisaidia.
Tayari nishawapa akili, mimi naondoka. Sasa unaenda wapi? Kaa tusubiri, tuagize, tutume kwa kimvuli tupate majibu. Ni kweli. Tukipata majibu ndo tujue plani yetu imeenda safi. Kwa hiyo tunapaswa kusubiri. Ni kweli kabisa. Hautaki kuondoka. Subiri mimi niagize hicho kimvuli, niangalie kitaendaje kufanya kazi ili tusubiri matokeo yote kwa pamoja. Subiri rafiki yangu. Haya, nenda. Kamwezimu Hebugwa. Hakikisha unamtoa uhai wake. Na uje hapa ukiwa na damu na sio maneno matupu. Yaani mimi katika maisha yangu nilikuwa naishi toka nimezaliwa, yaani toka tunakuwa, mimi sijawahi kukupenda wewe hata siku moja. Tena sijawahi kukupenda. Tena nakuchukia katika maisha yangu. Unajua kukuchukia? Yaani ule wema wote ulivyokuwa unaufanya, usifikiri kwamba mimi nilikuwa nachekelea. Ulikuwa unanisaidia, lakini moyoni mwangu nilikuwa ninaumia vibaya mno. Na laiti ungekuwa umenijua kunisoma mapema, wala usingekuwa unakuja kuniletea misaada yako pumbavu. Sijui unanielewa? Kweli nimeamini msemo wa wahenga. Ni heri umsaidie mtu baki kuliko ndugu yako mwenyewe, kwa sababu anaweza kutoa roho. Kwani ulikuwa ujui? Sasa huyo mtu baki unaomwojea wewe, tena huyo ndo sumu zaidi kama Zasha kuliko mimi. Si umenielewa? Wema wetu unatukaanga wenyewe. Kama ningejua nisingekufanyia wema wowote wewe. Na hili naliona usoni mwako. Dada wewe una roho mbaya. Hivi huoni kama unatakiwa kunisaidia mimi ndugu yako kutoka hapa? Nikusaidie wewe? Binti cha malingo. I say itakuwa ni ngumu kabisa. Yaani kwanza nikifikiria kwamba sijawahi kukupenda wewe. Yaani kwamba unanikela na unaniuzi. Haya basi acha kuongea. Niambie unataka nini? Hicho cha kuniuliza tena nataka nini? Nataka mali. Yaani leo ndo nimekuja uje uniandikishe mali. Unipe. Sasa naomba unisikilize dada kwa makini. Mali zangu sikupi, sikusainishi chochote. Nishamaliza. Sikupi chochote, nafanya cha kufanya. Basi usijali. Subiri uone ninachokufanya. Janet, nipo serious kweli. Yaani huu wewe ndio mwisho wako. Nakwambia. Yaani lazima nikuue. Yaani nitakuua. Na ukifanya masiala nitakuua kwa mikono yangu. Yaani huwezi kuamini. Kama hutoniandikisha mali, Janet nitakuua. Mwamba ndio huyo hapo. Sasa sikilizeni. Yaani huyu kisha ingia kwenye 18. Naye pale unachinja, unakaba, unachukua, unaweka pembeni, mimi napiga roba. Huyu anashika miguu. Huyu akishika miguu, wewe unamaliza unapiga ngumi yako inaitwaje ile? Sio ngumi. Nini? Napigwa teke kakato geli. Teke kakato geli. Unakuwa umemaliza kabisa. Sasa lakini sikiliza baba. Tena unatakiwa ukae kwa kutulia. Nikwambie kitu. Kama ulishakuwa mpenzi wa movie za Kihindi, wale vielele wale ndio wanakuwa wa kwanza kufa. Na usipokuwa makini wewe utakuwa wa kwanza kufa. Acha uchawa. Hamna. Acha ukielele. Mwepesi ule wewe. Sawa. Kaka mimi nakukumbusha. Ukishika shingo shika. Uniachie wewe tayari hapo. Na hiyo ndio sehemu yangu ya kushika shingo. Kabali roba. Sasa sikilizeni. Majukumu haya. Sikilizeni, nimeshawaonya. Sitaki kuongea sana. Hapa ni vitendo tu. Ili zoezi linakuwa ni la mara moja. Tukishafika, sawa? Tukishamvamia, wewe utapiga kabali, wewe kama kawaida nilivyokuelekeza. Mimi nitamaliza. Ndio. Alhamdulillah, hii shughuli imeisha. Namshukuru Mungu. Nani hapa kila kitu kinaenda kuwa sawa. Tunaenda kumaliza, kila kitu kinaenda kuwa sawa. Asante Mungu. Na nikimaliza hii shughuli na hama kijiji chenu, naenda kukaa huko mbali. Bora nikakae sehemu nitulie, ni relax na enjoy, na tungua madafu yangu nauza. Narudi kijijini kwetu, Kibuta. Kaka. Wewe. Chuma. Yes. Chuma ke. Zasha.
Sasa tunakwenda sawa, mwendo wa kikakamavu. Vamia! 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 Hebu niambie rafiki yangu, hivi uliwezaje kuwa na uwezo mkubwa namna hiyo? Ulifanyaje yani? Kwa sababu watu wengi wanakuita njoo tusaidie, na unaenda unawasaidia, yani kwa una uwezo mkubwa wa kichawi. Hebu niambie, maana na mimi natamani niwe na uwezo mkubwa ili nije kusaidia watu, waniite Zasha njoo tusaidie, naenda pale nasaidia, naonekana huyu Zasha. Sasa wake nakuchekesha nini? Yaani wewe leo hii unatamani uwe mchawi mkubwa au uwe na uwezo mkubwa sana, afu uitwe usaidie watu? Wewe ninayekujua mimi, wewe ndiyo wewe una roho mbaya mpaka nini? Wewe ukisha kuwa mchawi mkubwa, si kijiji chote utaua wewe. Yaani watoto wenyewe wachanga watatamani wakupigia saruti. Yaani mimi roho yangu mbaya inakuja pale mtu anaponikorofisha, anayeleta kihelehele tu nampa kubwa, lakini wachawi kwa wachawi wenyewe tunasaidiana. Hebu niambie rafiki yangu, uliwezaje yani? Hiki ninachokiongea kiweke kwenye akili yako, ipo siku kitakusaidia. Cha kwanza, epuka sana kutamani madaraka ya juu. Alafu cha pili, wanakwambia hivi, paka mwenye malengo hawezi kumla panya mwenye mimba. Tusubiri kazi tulioifanya kwa muda mfupi, tuone majibu yake. Sasa wewe si ni huyu? Wewe si ni huyu? Sura, kila kitu, yani kila kitu. Hivi kipindi unafanya maamuzi ya kutengeneza kimvuri, ulifikiria nini wewe? Ulifikiria nini? Umekutana na nini? Ngoja mimi niende zangu Msumbiji nikamalize chakula changu, huku nikiwa nafikiria nini cha kufanya. Ndio maana nakuita rafiki mpenda kula. Inawezekanaje uondoke Msumbiji eti uje ndio unisaidie tatizo hilo? Hapana. Kaa hapa tuangalie tunamalizaje hili tatizo. Haraka haraka haina baraka. Unataka nikurupuke? Nenda wewe basi.